hapo. Kulia kidogo kwa Wasafiri, kwa Wasafiri. Vituo vya mabasi. Kwa laini. Dakika kidogo ni asia yatakuwa kwa laini. Lakini hamna mabasi wala matatu za usafiri, bali mamia ya abiria waliokosa mbinu za usafiri. Baadhi yao wakiwa wamekwama ndani ya vituo hivi kwa saa kadhaa, huku nyuso zao zikisawijika. Tukaambiwa tutafute ile gari tunaweza pata ili naenda hiyo route. But wanajaribu, but watu ni wengi. Juu tumemeet watu wa usiku, watu wa asubuhi. Hakuna vile mtafiti kwa hiyo gari na ni ile gari tu. Tumechanganyikiwa kama wazazi ambao wana watoto wanafaa kuwa shuleni leo. Tumechanganyikiwa, hatujui tufanya nini. Katika kituo cha mabasi cha kampuni ya Easy Coach hapa Nairobi, mamia ya wasafiri walionekana kudua. Idadi kubwa zaidi ya wale waliokwama ikiwa ni wanafunzi na wazazi wao. Tumekaa hapa for so long na wamekataa kuturefund. Sasa hata tujue wenye tutafika shule by 4. Juu kama sisi yafaa tufike by 4 na tukifika usiku, principal anaweza anza kuteta ati tumetoka kuzurura na si hivyo. Wamiliki na wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma wanailaumu mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, wakidai haikuwahusisha ilipopiga marufuku safari za usiku. They did not give a notice, and you know, in our custom we book in advance. People book buses in advance 1 week, 1 month. So we had already done our preparations during the December holidays, and we were ready to operate. So it's only that they come abruptly and we have to keep on with the situation. Aidha, msururu wa idadi kubwa ya abiria umeshuhudiwa katika pande tofauti nchini, huku abiria wakizidi kulalamikia kupanda kwa nauli na kukosa magari ya usafiri. NTSA ilipiga marufuku safari zote za usiku kwa magari ya umma kwa misingi kuwa ajali nyingi hutokea wakati huo. Makuriungichi, Citizen Nipashe.